hapo wakati Adamu alifanya makosa. Laana sasa ndio ilikuja ikatamkwa. Laana imetamkwa sasa. Kifo kikatamkwa. Kwa hivyo kutoka hapo unaona mpaka ardhi laaniwa. Nuhu kalilaaniwa, mwanamke alilaaniwa, Adamu kalaaniwa, nchi kalaaniwa. Kwa hivyo hata nchi tunayoishi kwa sasa imelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unaona akamwambia mpaka Adamu wewe utakula kwa jasho, ardhi itakuzalia michongoma. Yaani kutakuwa na vizuizi katika hali yako ya kutafuta chakula. Huko hivyo utakipata kwa kusago. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo laana zikaingia kuanzia pale. Kwa hivyo kifo kikato kikaanzia hapo. Kifo cha kwanza cha mwanadamu kilikuwa ni kifo cha roho. Biblia inasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Unapoona mtu amekufa na katika mwili, matokeo yake ni kifo cha rohoni. Kwa hivyo kifo kilianzia pale. Laana zilianzia pale. Kwa hivyo tangu dunia wakati ule mpaka leo, dunia inaishi katika mfumo wa laana. Katika mfumo wa laana. Yeah.
ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yani Kristo. Yani Kristo. Hatukombolewi kwa fedha wala kwa vitu vya thamani. Sijui kama pasta umeona fedha ikitolewa ndio mtu apate ukombozi. Kabisa. I know. Umeona watu wametoa sana. Huu ni utapeli mkubwa. Nimewahi kuona watu wanaambiwa uko na madhabahu tatu za kwenu na kila madhabahu inahitaji 1,800. Kila madhabahu inahitaji 3,000. Kila mtu inategemea ni wapi madhabahu gani umeenda. Na wanasema ukitoa hizo fedha utatolewa, utakombolewa. Hatuna damu nyingine. Hatuna, hatukombolewi kwa fedha. Hatukombolewi kwa vitu vya thamani. Tunakombolewa kwa damu ya Kristo Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia iko very clear. Nasema nani mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu vinavyoharibika vyandikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na mawaa, yani Kristo. Yani Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tukishamkuamini Kristo, tunakombolewa bila fedha. Tunakombolewa bila kutoa dhahabu. Amen. Tunakombolewa bila kutoa vitu vya thamani. Tunakombolewa kupitia damu ya Kristo Yesu. Kwa hivyo ukisikia mtu anakuambia toa fedha ya kuvunja madhabahu, anakudanganya. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo mkubwa kabisa. Kwa sababu tunakombolewa. Ikiwa mtu ameokoka na kuna kifungo, tumepewa authority. Kama mafuta iliyokubiriwa iko na nguvu, ile dhabihu, ile shida iko ndani yako, itakemewa, itakuacha bure kupitia kwa Kristo Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha, ngoja tusome kitabu kile cha Yohana. Yohana sura ya 4. Nani? Sorry, Luka sura ya 4. Luka. Yeah. Luka sura ya 4, nitasoma mchungaji. Soma tu. Wewe kaa tu hivyo. Okay. Sawa. Okay. Mstari wa 17. Sasa akapewa chuo akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yuko juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona tena, kuacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Amen. Kwa hivyo tunapomwamini Kristo, kwa sababu ile kazi Yesu alikuwa anafanya hapa duniani, ikiwa hapa duniani, tunaona alikuwa anatembea akiponya wagonjwa bure. Kuna mtu mmoja aliniambia, pastor, si Yesu aliambia mtu mmoja alimponya akamwambia nenda kwa toe sadaka kama ilivyo Torati ya Musa? Nikamwambia sikiliza, alimwambia hivyo ili iwe ushuhuda kwao. Kwa sababu Yesu bado alikuwa hajawekwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka yeye alikuwa anaishi, bado hajawekwa msalabani bado. Kwa hivyo ukombozi kamili ulikuwa hujapatikana. Kwa hivyo dhabihu zile ambazo Waisraeli walikuwa wanazitoa kwa makuhani, walikuwa wanaendelea kuzitoa bado Yesu akiwa hapa duniani. Ndio maana naona Yesu alifanya vitu vitu ambavyo pia wao walikuwa wanafanya. Kama ni kutahiriwa, pia yeye alitahiriwa. Kwa sababu alikuwa hajakwenda kwenye msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Afanyike kuwa dhabihu. Ili afanyike kuwa dhabihu. Bado hajafanyika dhabihu. Yeye alikuwa anaonyesha tu example ya vile watumishi wake watakuja kufanya baada ya kutoka duniani na kupaa. Anaachilia vipawa ndani yetu ili tukimhubiria mtu ishara na miujiza inatembea na sisi, watu wanakombolewa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kitabu kile cha Matthew chapter 10 verse 8 inasema, ponyeni wagonjwa, takaseni ukoma, fufueni wafu, mmepewa bure, toeni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tuna watu wanaambia watu wapande watoe sadaka za kuvunja laana za kwao. Mimi nataka pasa leo tusome maandiko ili tujue sadaka ya Kristo ina nguvu kiasi gani. Hakuna dhabihu yenye nguvu kuliko Kristo. Damu ya Yesu Kristo inatosha kutukomboa. Kama ni sadaka, sadaka tunapaswa kutoa. Lakini hatupaswi kutoa kana kwamba tunataka kumwambia mtu ili tufanyike ukombozi. Tunatoa sadaka za kwanza, sadaka za shukrani za upendo, kwa sababu unazitoa kwa upendo, kwa sababu unampenda Mungu. Unazitoa kwa wingi kuliko hata wale ambao walikuwa wanatoa kwa sheria. Maana tunazitoa kwa wingi. Maana vitu vyote tulivyo navyo, mimi mali yangu ni ya Kristo. Kama niko na shamba ni la Mungu. Kama niko na gari ni la Mungu. Kama niko na fedha ni za Mungu. Wakati wote zitahitajika nitazitoa bila hata kuzuizuilia, kwa sababu mali yote ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sitoi kumuonga Mungu anifanyie kitu fulani. Tayari yeye alishatufanyika sadaka, akamwaga damu yake. Na ile damu ilimwagika ni ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu mpendwa ambaye unanisikiliza, naye ambaye ananiangalia kwa Facebook live, nataka leo macho yako yafunguke ili upate kujua kuna sadaka moja ilitolewa ukombolewe bure. Maana habari njema ni kwa maskini. Nataka nikwambie watu wengi wanaokuja kwa Yesu mara nyingi ni watu maskini wasiokuwa na uwezo. Kama Yesu angekuwa kama sadaka hii, kama
laana ingekuwa inavujwa kwa fedha, sijui maskini leo ingekuwa wapi. Maana Biblia inasema laana na ni habari njema ni kwa masikini. Masikini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema ametiwa mafuta ili kuwafungua wafungwa, wafungwa wafunguliwe, ili mateka wapate uhuru wao, ili vipofu wapate kuona tena, waliotekwa wapate kuwekwa huru. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha John chapter 8 verse 31, inasema mtajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mahali Yesu alikuwa anamponya mtu anamwambia ampe sadaka. Hakuna mahali Yesu alikuwa anamwambia mtu anamwambia kwanza ufanye kitu fulani ndio shida yako iondoke. Alikuwa akikutana kipofu anamwambia ona, anaona. Maiti inafufuka. Watu wanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado alikuwa hajafika msalabani. Sasa nataka niulize, je, akishaingia msalabani itakuwaje? Itakuwa ina nguvu zaidi? Tayari dhabihu imekwisha kutolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mpendwa, Bwana mtazama, nataka leo usikie ukweli huu na ukweli kuweka huru. Usiniambie ulitoa dhabihu na muujiza ukafanyika. Inaweza kufanyika. Maana shetani pia anajua kuifanya. Unajua imani yoyote unaisikia hata kama ni ya ujinga iko na nguvu. Inaweza kupoteza ama ikuelekeze katika njia nzuri. Kwa hivyo muujiza haumaanishi kwamba Mungu amefanya. Shetani anaweza kaifanya ndio upotee kabisa. Kwa sababu shetani pia ako na uwezo wa kufanya miujiza. Yesu alisema kwenye kitabu cha Matthew chapter 24:34 ya kwamba manabii wa uongo watatokea, watafanya ishara nyingi. Watafanya ishara kubwa, nasema watapoteza wengi, yamkini hata waliokoka. Sasa kuna watu leo hawataki kuokoka, wanataka kwenda kanisani watoe dhabihu laana zao zivunjwe. Unamwona akiwa anatoa ushuhuda pale, lakini ukimkuta huko nje hajaokoka, maana hajaambiwa okoke, ameambiwa toa dhabihu laana zivunjwe. Angalia vile watu wanapotea. Tunatakiwa tumwamini Kristo Yesu. Soma kitabu cha Romans chapter 8 verse 1 pastor. Nataka hapo usome hapo. Okay. Umesema Warumi. Warumi chapter 8. Warumi 8 mstari wake ni wa kwanza. Niko pale mstari unasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniasha huru. Umeniasha huru bali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hivyo ile sheria wakati ile ilikuwa inatawala, watu walikuwa wamefungwa. Walikuwa wamefungwa, lakini Yesu anakuja kutufungua. Kuna watu wanasemaga Yesu alisema hajakuja kutimiza kutangua torati, lakini amekuja kutimiliza. Sasa hawajui ametimiza kwa namna gani. Alitimizia msalabani. Akasema yote yamekwisha. Hakuja kuitangua kabisa, lakini ameitimiza. Ili kama ulikuwa uadhibiwe, usiadhibiwe tena. Kama ulikuwa uishi kwa laana, usiishi kwa laana tena. Maana Mungu akishakusamehe dhambi, hukumu inaondoka. Unakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na unajua mtu yote ambaye hajampata Yesu, Biblia inasema kwamba amekufa. Amekufa tayari. Yeye ni kifo. Kitabu cha Ephesians ama wa Ephesians chapter 2 verse 1 nasema ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu ambazo mliziendea, kwa sababu ya dhambi zenu ambazo mliziendea hapo zamani. Na tukisha kumjua Kristo, tunawekwa huru. Tunakuwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo wapendwa, tunaye dhabihu ya kweli ambaye ni damu ya Yesu. Amen. Tutasoma maandiko mengi na ninaamini Mungu atanisaidia. Kwa kadri atakavyonisaidia, Mungu atakupatia na wewe ufunuo zaidi. Ni kweli. Utapata kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hakuna sadaka nyingine inaweza kukukomboa isipokuwa ni ya Kristo.
kutoa na ujui shetani anakuwekea magonjwa. Eh ni kweli. Lakini sikutagundua kwamba mimi sifai kuwa mgonjwa, shetani anakuacha. Aha. Maana tayari wewe umeshafanyika ukombozi kwa dhabihu moja tu ambayo ni Kristo Yesu pale msalabani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hivyo ndugu mpendwa na yeye anatazama kwenye Facebook live, nataka ujue Yesu ndio dhabihu tosha. Bwana asifiwe. Sadaka zote unazozitoa kanisani zitoe kwa moyo wa kumpenda Mungu. Kwa moyo wa kumpenda Mungu. Yeah. Maana huwezi kumpenda, huwezi kumtolea mtu ambaye umpendi. Kwa sababu kila kumtoa kwa sababu na mwanga ya kufanya kitu fulani kumaanisha umpendi. Kama ni kuna sherehe na kuongoza lazima ufanye hivi, inamaanisha umpendi. Lakini kama unampenda Mungu utampa mali yako bila kuzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wakati wa Matendo ya Mitume watu walikuwa wanauza mpaka viwanja, wanauza mpaka vitu vyao, wanaleta miguuni pa mitume. Leo sioni watu wakiuza viwanja. Ni watu wachache sana kwenye watu waliokota wamepata hiyo neema. Naomba neema kutoa ikushukie kwa jina la Yesu. Usitapeliwe lakini utoe kwa moyo wa kupenda. Roho Mtakatifu akuongoze jinsi ya kumtolea Bwana. Dhabihu ambayo ilikufanyika ulikufanya uwe kombolewe ni ya Yesu mwenyewe. Biblia inasema kwamba kwa sababu ya mtu mmoja kutenda dhambi, basi dunia yote ikaingia kwenye hukumu, tukaingia kwenye dhambi. Lakini kwa sababu ya haki ya mtu mmoja ambaye ni Kristo Yesu, tunahesabiwa haki. Amen. Bure kwa njia ya imani. Tukishampata Kristo, tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Amen. Mama ambaye ananitazama, wenda kuna laana inakufuata ya kwenu. Wenda kuna laana inakufuata ya kwenu wewe mzee, wewe kijana, unachohitaji ni Yesu. Usikimbilie kanisani kwenda kutoa dhabihu, madhabahu ivunjwe. Dawa ya madhabahu yako ivunjwe. Muamini Kristo. Ukishamwamini Kristo, Biblia inasema kwenye kitabu cha Romans chapter 8 verse 1, hakuna hukumu juu ya adhabu ya walio katika Kristo Yesu. Hallelujah. Unatoka kwenye vifungo bure. Hallelujah. Amen. Kama kuna kitu kinakusumbua mfate pastor wako akuombee, inatoka bure. Kama ni sadaka, toa sadaka ya kushukrani, ya kumwambia Mungu ni asante. Na siku moja nilihubiri mahali, mtu mmoja akaniambia, wewe pastor, kanisani kwako kuombea watu wanatoa namna gani? Kama utaambia watu namna hiyo. Nikamwambia hatuwezi kutumia njia za ujanja ili watu watoe. Yule Mungu aliyetuita ndio ana nguvu ya kugusa watu watoe pesa zao. Na fantasia kwa wingi. Toka kanisani kwetu pastor, watu wakiamua kujenga wanajenga. Watu wakiamua kununua instrument wananunua. Watu kiamwe niende mahali nitakwenda. Wanatoa kwa moyo wa kupenda, maana hawajafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaye dhabihu moja tu ambayo ilitolewa ni Kristo Yesu. Haleluya. Hakuna sacrifice nyingine zaidi ya ile ya Yesu. Lakini kutoa ni ibada. Tena ukitoa vizuri na Mungu anakubariki. Ni Biblia inasema. Na Biblia inasema kwamba utoe kwa moyo mkunjufu, si kwa kulazimishwa. Kasome mwenyewe kwenye kitabu cha 2 Corinthians ama Wakorintho wa 2 ile sura ya 9 anzia mstari wa 6. Inasema apandaye haba atavuna haba. Lakini apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Na yule ambaye anatoa kwa moyo wa kupenda ndio Mungu anapenda. Hataki mtu atoe kwa kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaenda kumuona nabii ni pesa. Kutabiriwa ni pesa. Kuvunjwa madhabahu ni pesa. Madhabahu inavunjwa na nani? Watakutolea andiko la kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Wakwambia Gideoni naye alienda akatoa ng'ombe 7 ili avunje madhabahu ya baba yake. Yesu alikuwa hajazaliwa. Sisi ni watoto wa agano jipya. Si watoto wa agano la kale. Tunaye dhabihu moja ambayo imetolewa ni ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Funguka macho kijana. Funguka macho mzee. Funguka macho ya kiroho. Upate kuelewa Mungu alivyo na thamani kwako. Anasema hatukukombolewa kwa vitu vya thamani, kwa fedha ama kwa dhahabu, lakini kwa damu ya Kristo Yesu yenye thamani kupita vitu vyote. Haleluya. Kama kuna kitu cha thamani kwa hii dunia, hakuna kinachompita mwana wa Mungu. Kama kuna dhahabu, kama kuna fedha, kama sijui kuna dola, sijui kuna euro, hakuna dhahabu, hakuna inayozidi damu ya Yesu. Hakuna. Damu ya Yesu inafanya ukombozi for free. Haleluya. Uwe huru Bwana. Ukombolewe. Kama ningeliamini kuna dhabihu, ningelitoa dhabihu na nipate watoto wakati ule, ungesema ni madhabahu ilivunjwa. Alivunjiwa wapi na wakati Yesu alikufa kwa ajili yangu? Alikufa kwa ajili yangu, ndio nisitoe ng'ombe tena, nisitoe mbuzi tena, nimtolee moyo wangu. Na nikishampa moyo wangu, kumtolea mali yangu itakuwa ni rahisi. Maana ukimtolea mtu mpaka ufanyiwe design, sijui kuna mchanga, sijui kuna mawe, sijui kuna vifagio, sijui kuna vitambaa, sijui kuna maji, ununue maji. Hiyo ni ujanja. Wewe muamini Yesu alikufa kwa ajili yako. Acha nikwambie, watu wamechoka. Wamedanganywa mpaka watu wamebackside. Mtu ameenda ametoa sadaka, ivunjwe, ametoa sadaka. Ninajua ninapoongea sasa hivi kuna wahanga ambao wananisikiliza. Umeenda kwa pasta, umetoa pesa kwa kuna pasta. Tena pengine hata hukumuona. Baada ya kumuona ameambia uvunjwe madhabahu, umetoa na bado hujasucceed.
watu walikuona kwa TV ukivuruga pale. Lakini leo bado shida uko nayo. Kwa sababu hujampata Yesu. Unahitaji Yesu. Na hizi sadaka ambazo zinahubiriwa kwa wakati huu za kutumika na manabii wa uongo ndio zimefanya watu wengi wanaishi kwa dhambi, wanamdharau Mungu. Kwa sababu wanadhani kwamba pesa miujiza wanazipata kwa fedha zao. Mungu huwezi kumhonga. Biblia inasema kwamba mafahali kama Mungu angekuwa na njaa. Kuna mahali Biblia inasema hivi pastor. Uwezi kumpa Mungu kitu ndio akupatie tena. Maana nasema mafahali wote wa kwenye milima ni wa kwake. Pale kama ingekuwa na njaa pale kitabu cha Zaburi. Iko kwenye kitabu cha Zaburi. Ya 50 asante. Na kwenye kitabu cha Warumi pia iko. Anasema ingekuwa na njaa nijichukulia mwenyewe. Kwa hivyo hatutoi kwa sababu tunamuonga Mungu. Tunatoa kwa sababu tunatii neno la Mungu. Yes. Niliambiaga watu kanisani. Mungu hana tumbo. Mimi ndio niko na tumbo. Mkitoa ni tumbo ile mimi ndio nakula. Mungu akulagi sadaka. Utashita ukiwapeleka hivi. Mimi siwapeleka, nawapeleka straight. Mungu akulagi sadaka. Ni kweli. Sisi ndio ma messenger wake. Sisi ndio bamba walozi wake. Ni kweli. Ndio maana Biblia inasema atakayewapokea ninyi amenipokea mimi. Atakayenipokea mimi amempokea aliyemtuma. Kwa hiyo mnaniponipokea mimi kama mchungaji wenu, mnampokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu hakuna siku anakulaga. Hapana. Bwana Yesu. Amen. Na ana uwezo. Naambia watu toeni kwa kupenda Mungu. Mkimpenda Mungu mtamtolea vitu vyenu na mtamzulia. Kama mpende Mungu hata kumtolea utasukumwa tu. Ndio utauzia vifagio kwa sababu umpende Mungu. Lakini ukimpenda Mungu hautasukumwa. Ukisikia ni saa ya kutoa, hata unainua kitu juu na unaruka. Unasema haleluya. Maana ni Mungu wako anaenda kumtolea. Anaenda kumtolea. Wengi wanaenda kutoa kifikiri ni pesa wanampatia. Na mimi naambia ukija ukitoa hapa ukifikiri ni mimi nanipatia. Na ukiona ukivaa nguo nzuri, ukiona umepiga, na mimi najua kupiga vitu vizuri. Unaingia akisema pasa ni sadaka zetu. Kwani nataka nikule nini? Hata nilisikia mwingine akisema, "Ninyi mapasa mnaitisha watu sadaka. Si mkafanye kazi." Na mimi nikamwambia huyo mtu, "Mimi nasema watu wafanye kazi. Naomba nikuulize swali. Kuhubiri si kazi?" Swali nzuri. Swali nzuri. Kama unaona kuhubiri si kazi, kafunga kanisa yako. Yesu aliambia Petro alijaribu kuingia kwenye biashara, Yesu akamwambia acha. Akamuuliza kama unanipenda mara ngapi? Tatu. Maana ndio jamaa alimpata kwa samaki akamchomoa huko. Amekufa amefufuka bado jamaa kamerudi kwa samaki. Na Yesu hataki afanye hiyo kazi. Alimwambia sasa utakuwa mvuvi wa watu. Lakini bado jamaa amesahau wakati Yesu ameondoka. Yesu anamwambia sikiliza, unanipenda? Je, kondo wangu? Huko huko kwani ukitoa sadaka unatufikiri inaenda wapi? Itakuliwa na ifanye kazi ya Mungu. Ni kweli? Usifikiri mimi nadanganyaga watu. Mimi naendelea tu kweli. Mimi kula na nivae. Hata nisomeshe watoto. Kuna wengine siku hizo wametokea kwa nasemaga, "Oh, sijui mapasa kazi yao ni kusomesha watoto na sadaka za watu. Unataka usomeshe na pesa ya nani?" Hivi wewe? Hiyo ni swali nzuri sana. Mimi naulizaga watu wanafikiria kweli. Mbona ukienda kwa mganga ulizi? Ukienda kwa mganga nakutisha mpaka mtoto uliyezaa na unatoa haulalamiki. Lakini kwa watoto, kwa watumishi wa Mungu unaanza kusema ni matapeli. Wewe hauna akili. Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ofisi nimeajiriwa na Mungu na Mungu ananilipa kupitia watu. Ni kweli kabisa. Mimi kuacha kazi, mimi niacha kazi ya kwenda China pasta. Niacha kazi ya kwenda China. Kwanza unaendea mali huko na. Naleta mali, nilikuwa na duka Garissa. Nilikuwa na duka kama tano. Kikombani na mali, Arusha nina maduka, ukienda kule Isilini na maduka, nilikuwa nazo. Lakini wakati Yesu ameniita, ameniachia hizo vitu zote. Nakuja kumtumikia. Alafu wewe unakuja kuniambia sijui sitatoa tena. Utasipotoa tutakula tu. Bwana Yesu sio sana. Mungu lazima ataguza watu wake. Wapendwa mnani.
itafanyika. Wasomi, watu wasomi Biblia. Oh my God. Wakolosai wa kwanza, sura ya kwanza, mstari wa 13 pastor, wacha nisome. Soma tu. Nisome tu. 13. Inasema, naye alitukomboa, sikiliza, naye alituokoa katika nguvu za giza. Sizo nguvu za giza ndio anasema madhabahu. Alituokoa katika nguvu za giza. Akatuhamisha. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Wa dhambi. Amen. Sasa hizi sadaka zingine unatoaga za kuvunja madhabahu, unatoa za aina gani? Wakati Yesu, hata Yesu anaona unamdharau. Maana unamfanya kwamba yeye hakufa kwa ajili yako. Kwa hivyo unatoa sadaka nyingine ya kukutetea, wakati Yesu alikutetea pale msalabani. Hata kiwa mbinguni anajiuliza, "Hawa tu niliwatetea namna gani?" Hata alishindwa. Alifanyika sadaka wewe ukombolewe. Na hakuna sadaka yenye nguvu kuliko damu ya Yesu. Alafu anaona unaenda kuhesabu 20,000, 50,000 kwa sababu yako ivunjwe. Anajiuliza, "Hawa watu niliwakufia." Na bado hawajanielewa. Ndio maana siku moja Yesu alilalamika akasema, "Nitakaporudi duniani nitaipata imani." Unachotakiwa kuwa nacho ni kuamini. Kuamini. Kuna vitu vingi vinakukalia kwa sababu huna imani. Kuna malaana zingi zinakukalia kwa sababu huna hata hujafanya uzinzi, hujaiba, hujafanya uasherati, lakini kwa sababu haujaamini. Unajua wakati nitamka nikasema mimi sina laana ya kwetu. Siwezi kuwa na Yesu the same time laana ikuwe kwangu. Ndio mke wangu akapokea ujauzito. Okay. Sasa tuko na watoto watatu. Peacemaker, tuko na anointed, na tuko na testimony. Nitasema kila siku nikiwa. Ili mtu ambaye anakuja kusikiza akiwa mgeni asikilize. Na akiwa na swali aniulize. Kwetu kuna hiyo laana ya kutokuzaa. Lakini mimi nimezaa. Wewe umezaa. Na kuna dabuni lipanda mbegu madhabahu ivunjwe. Laana ivunjwe. Kama Gideon alitoa ng'ombe saba madhabahu ya babake ivunjike, Yesu alikuwa hajakufa kwa ajili yake. Sisi Yesu ametufia msalabani. Kumbole for free. Hallelujah. Amen. Wacha tuangalie sadaka walikuwa wanazitoa namna gani. Ndio watu wapate kuelewa papasi. Sijui time zinaenda kweli. Mungu atusaidie. Amen. Leo utaniongezea kidogo. We, naona. Kitabu kile. Wa kisa la tano. Asante. Okay. Kitabu cha Waibrania. Waibrania. Sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza. Hiyo ni geomba usome kwa haraka. Ya. Biblia inasema hivi. Nataka watu wanisikilize kwa makini. Hii ni injili ngumu. Kama una Mungu ndani yako ukihubiri utakuwa. Ni kweli. Mimi nasema ukweli. Hakuna uwezo kuniuma kama si Yesu hajapenda. Ni kweli. Tubiri ukweli pasa, tusiogope shetani. Kabisa. Tuseme watu ukweli. Hii tumbo mwenye alikuita anaijua ina njaa. Ni kweli. Atakulisha. Usitumie njia za mkato kujipatia fedha, kujipatia utajiri. Sema ukweli watu wapone na Mungu atakubariki. Amen. Kwa jina la Yesu. Amina. Biblia inasema basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa. Wala si sura ya mnyewe ya mambo ya mambo ya hayo. Unaona? Biblia kwa Torati ni kivuli. Kivuli. Si sura yenyewe. Inasema Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuja. Yatakayokuja na nani? Na Kristo. Wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Kwa dhabihu zile walizotoa kila siku, walizotoa kila mwaka daima, hawawezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribia. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana kwa hivyo zimekoma. Nasema kama ingekuwa ni hivyo zingekoma kutolewa. Zingekoma. Hizo dhabihu tayari zilikoma. Zilikoma kutolewa. Sikiliza. Right. Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kwa wenye dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na ya mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema dhabihu na toleo kuzitaka, lakini mwili uliweka tayari sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya dhambi haukupendezwa nayo. Nasema hivi, sikiza, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliweka tayari, ambapo ni Yesu. Tunaenda kumaliza pasta. Anasema hivi, ndipo aliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, imeandikwa kwenye mabano. Niyafanye mapenzi yako, Mungu hapo juu asemapo. Dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa, na hizo dhabihu hukuzitaka wala hukuzipendezwa nazo. Kwenye mabano inasema zitolewazo kama ilivyo amri Torati. Ndipo aliposema tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza. Anaondoa lile agano la kwanza ili kusudi asimamishe la pili, yani asimamishe agano la pili. Katika mapenzi hayo imetupasa ime
imepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani usimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumu hata milele, aliketi mkono wa kumi wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele wao wanaotakaswa. Hallelujah. Amen. Wow. Unaona ameondoa la kwanza, ameweka la pili. Zile dhabihu zilikuwa anatoa kila wakati, kila mwaka. Maana aziondoe dhambi zinafunika. Lakini kwa kupitia damu ya Kristo Yesu anaondoa dhambi yote unakuwa mtakatifu. Anasema kwa dhabihu hiyo moja tu unakamilishwa hata milele. Yes. Amen. Tuna dhabihu nyingine. Toa sadaka kwa sababu nampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unahitaji kuhonga Mungu. Yesu alishatoa sadaka. Yes. Tutaendelea next week. Na Mungu ninajua atakubariki. Tunazungumzia ujumbe na usema ya kwamba dhabihu ya kweli inayoleta ukombozi. Amen. Dhabihu hiyo ni Kristo Yesu. Amen. Hauhitaji dhabihu nyingine. Muamini Kristo mali ulipo. Kama unajua kuna watu hawajaokoka na wametoa dhabihu na hawajampa Yesu maisha. Tumeona wengi wameenda kwenye makanisa na wametoa sadaka na hawajaokoka, hata hawajaokoka. Leo ni siku yako, mpe Yesu upone bure. Kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wetu akubariki sana. Wow, wow. Amen. Hii ndio injili ambayo inahitajika wakati huu. Tunahitaji wahubiri ambao watahubiri kwa ukweli. Yeah. Mtupi Gadhambi nimekuona pamoja sana, Gadhambi Kirenyaga Santi, Aristide Tobias nimekuona unasema amen dadi, abarikiwa nikiwa Isiri namba 4. Mwingine pia naitwa Jeff Muna Promise ya kukure Soweto Communication, asanti. Dedan Mkungi nimekuona, asanti sana. MC Warawogo Dishon uko Saika unasema uko ndani kabisa. Paul Omweli nimekuona, asante sana. Mwingine naitwa Joseph Mirengo nimekuona, tuned in at Morem Estate, damu ya Yesu yatosha, asante sana. Mwingine naitwa Tuji Suleimani nimemuona pale uko ndani kabisa. Mwingine pia anaitwa Irene, Mungu akubariki sana, na wengine wengi. Kwa hivyo nataka tumalizie mtumishi. Amen. Kwa namba ya simu, kanisa liko wapi? Thank you Jesus. Tuwezee tumalizie. Amen. Amen. Ndio ndugu mtazamaji na nisikiliza. Na ambaye mtazama kwa Facebook live. Ninaamini kuna kitu umesikia. Hata kama tujamaliza ujumbe, next week tutaendelea hapo. Acha tukwame tu hapo. Ili Mungu aendelee kutupatia ufunuo akusaidie. Yes. Ningependa wewe ambaye unasema kabisa kwamba ningemhitaji Yesu aingie maishani mwako. Hauhitaji kutoa pesa yako mfukoni ndio Mungu akuponye. Hauhitaji kutoa dhahabu.